What's up? Watu wangu, DJ Rude Boy hapa. Tuko Eldoret. Tusker next to first. Gig log ndio hiyo sasa. I'm really terrible at doing this. But leo lazima njitole kabisa. So as you can see, tuko kwa stage hapa. Vitu zimezimwa for now. That's the stage. DJ 1 ataka hapa. Alafu DJ number 2 ataka hapa. Yeye watu ataka hapa. Sherehe itafanywa hapa. Yeah. Tusker next to first. Eldoret. So watch it over here. Kuona tu. Tuko Tamasha Eldoret. So tuingie kwa za club Tamasha. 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 Tusker next to first. Moto sana. Bombsip, chatufunge maneno. Watu wangu wa mosa ndio hao. But machine ndio hizo.
to Lebon Yoyo Tusker. Lebon Tusker. More sitting space. Alafu lebo ngine moja ya power hapa. Hapa ni dance area. Kama unajua ku dance Eldoret, kuja ujionyeshe. Tunashinda Tusker, vitu za Tusker. Tusker next time. Hey, ni aje bro? Bazenga hapo. Eh, make sure security ko tight. Anyway, so I'm going to carry my name. Branding the Tusker Next Fest. KBL. And cheers to the next 100. Man called Mboro. Nimetoka to drop Ian kwa hotel za hii. Woo! And then, if you do one log. Najaribu hizi. Seto mida hii tuko live kabisa kupitia Radio Citizen chemchemi ya ukweli. Najua unanisikiliza ukiwa nyumbani, najua kuna wale ambao wanasikiza wakiwa maskani. Yes, na kuna wale ambao pia wako madukani wanasikiza show ambayo inakupatia burudani. Karibu basi ndani ya tamasha. Manake leo Mseto inawasha moto hapa mtuangu. Kama unaye rafiki, unaweza ukampasha na ukamwambia kwamba hapa leo panachimbika. Yes, na kama kawaida Mseto ndio ishafika. Kama uko nje mtuangu, lazima ujue kwamba leo lazima utaburudika, si unajua? Na kama kawaida, lazima tuhakishe kwamba unaridhika. Fundi Frank anajua anasema nini. Yeah. But right now you know what we want to do? Tukiwa live kupitia Radio Citizen DJ Flash pande pili. Ni vizuri kwanza DJ Flash aweze kusema kitu kimoja. Fundi Frank, kwanza hebu mpatie DJ Flash tumsikie. Ana lipi la kuweza kumwambia msikilizaji ambaye yuko nyumbani sasa hivi? Kuna msikilizaji ambaye anasikiliza yuko nyumbani. Yuko hapa. Najua leo hapa leo panafurika, panachimbika. Kuna mtu ambaye anasikiza sasa hivi Radio Citizen. DJ Flash sema na huyo ambaye anasikiza yuko LD. Ehe. Na yuko ready. Eldoret. Unajua wengi walikuwa nasema tujafika, tumefika, unatupata kwa sasa loud and clear. From Radio Citizen, Mseto Extra. Kama uko mahali unatusikiza ukiwa kwenye duka lako, tafadhali ukifunga mahali pa kupatana ni tamasha. Tamasha. Tunapowakisha, tunapokinukisha, sio? Yeah. Alright, baadaye kidogo. Yeah. Baadaye kidogo tutakuwa tunapatia burudani. Kama uko maeneo Central Kenya tutakushika. Yeah. Kama uko maeneo ya Rift Valley wapi tutakushika. Kama uko Western Kenya Ukambani, bora ni ndani ya Kenya tutakushika. Yeah. Pia nitakupa nafasi ya kuweza kushuhudia vipaji. Kumbuka tumekuja hapa kwa hisani ya Tusker. Yeah. Tusker inasherehekea miaka 100.
Yeah. Nikizungumza kuhusu na miaka 100 ya Tusker, kuna mengi mazuri ambayo Tusker inafanya kwa ajili ya wewe ambayo umekuwa ukifuatilia na kuitumia Tusker. All you need to do right now. Yeah. Kinywaji ambacho unahitaji right now ni Tusker, kwa sababu unapoiburudika na kinywaji chako cha Tusker, yeah, unapata pia kuenjoy. Yeah. Unafurahia. Wanasema furaha. Kuwa na marafiki. Marafiki ndio sisi, unajua eh? Yeah. Na sasa Tusker inakupatia nafasi ya kuweza kushuhudia vipaji vipya. Yeah. Leo ni kuna mgeni kutoka kwenye Tusker tukiwa live kupitia Radio Citizen, naomba unge. Alafu baadaye tutasikia pia kutoka kwa mashabiki wetu ambao wamefika hapa. Yes, yes. Lakini kwanza ningependa ndugu yangu ujitambulishe, unakuita? Wananiita Duncan. Duncan nani? Duncan Mukaya. Okay. Duncan Mukaya. Sasa hivi unasikika live kupitia Radio Citizen, kila pembe ya Kenya inakusikiza. Ningependa uchukue nafasi kwanza kutuambia kuhusiana na hafla ya leo. Hii hafla ni ya nini hasa? Naam, naam, wili nilivyo kueleza majina naitwa Duncan Mukaya. Hafla ya leo tunaita Tusker Nextfest. Tusker Nextfest ni kilele cha sherehe ambacho okay. Yeah. Tusker Nextfest ni kilele cha sherehe imeletwa kwako kwa mujibu wa Kenya Breweries, ambapo tunasherekea miaka 100 ya Tusker. Hii ni achievement kubwa sana ambayo tunasherekea, na tunaileta karibu sana na wale wanao mean the most to us, ambao ni consumers wetu. Ndio maana katika Nextfest tunatembea Kenya kote kuleta sherehe hizi, kusherekea Tusker kufikisha miaka 100 karibu kabisa na consumers wetu. Aha. Watu wamesema kwamba Tusker imekuja na muonekano mpya. Huu muonekano mpya ni nini? Ukisema muonekano mpya, what has changed? Does this mean kwamba taste ya Tusker pia imechange? La. Tusker ni ile ile moja. Imebadilisha nguo tu. Yeah? So Tusker ni ile moja. Tusker iliyo kuwa enjoyed in 1922, yes, ndio still the same Tusker ambayo mnai enjoy in 2022. Exactly. Aha. Yeah, so kwenye muonekano, what does nini ambayo inaonekana mpya labda? So sura mpya ya Tusker tu mlipona lebo katika chupa ile ya glass. Ndovu alikuwa anaangalia sehemu ya kushoto, sasa hivi anaangalia sehemu ya kulia. Alafu katika shingo ya chupa, yes, kuna mwandiko wa since 1922. Aha. Yeah. So hayo ndo mabadiliko pekee kisura, lakini kiladha Tusker ni ile ile. I say, umesikia, Tusker ni ile ile. So nimeona kwamba sasa hivi mnafanya hii Tusker Nextfest. Naam. Pamoja na mseto ambao inafahamika kulea vipaji. Mm-hmm. Na sasa Nextfest ni kitu ambacho ni kikubwa, kimekuwa kikubwa sana kupitia kwenye Tusker. Yes. Hawa Nextfest ni kina nani na mnawasaidia vipi? Naam, Nextfest na katika sherehe hizi za Tusker Nextfest, mkondo wa kwanza ulifanyika Meru wiki moja na nusu iliyopita. Alafu tukikwenda Nairobi, wale waliopata nafasi ya kushuhudia, mliona baadhi ya Nextfest kama TK Lion alipata fursa ya kufanya kolabo na Fena kule Kisumu, na Nairobi kuna mmoja anaitwa Bartoza alipata pia fursa kubwa kufanya kazi na Fena pia kule Nairobi. So Nextfest, how about tuna bring up talent katika sherehe za Nextfest. Tunawapatia opportunity ya kudiscover new talent, kipaji chochote ambacho wako nacho, tuliwapatia forum ya kuweza bring to life. Alafu Tusker ina support them to give them an opportunity to showcase it even better. Unajua Tusker ina historia by the way ya support. Yaani Tusker sio kile kinywaji ambacho unakitumia alafu unaishia tu ushakitumia. Anaona kwa kitumia unafahamu kwamba kuna mtu pia una support, kwa sababu Tusker ina support sana. Right now wana support vipaji. Mzazi nafahamika kwa kuweza kusupport vipaji. Na nashukuru kwamba leo tuko hapa pamoja kwa ajili ya kuweza kulea vipaji. Usiku wa leo kuna makubwa yatakuwa yanafanyika. Kuambie tu nini wanafaa kutarajia usiku wa leo. Kuna msikilizaji sasa hivi anaoga. Naona wanatuma ma SMS hapo wanasema mzazi nakusikia kwa radio. Eh? Najitayarisha kuja. Nini kinafanyika leo? Naam, iwapo unatusikiza sasa hivi live kwenye Radio Citizen na hujafika hapa, fanya hima, maana usiku wa leo tutarejea sherehe kubwa, great performances, Tusker kwa nyama kwa wingi. Pia kuna fursa ya wewe kukutana na Nextfest ambao Tusker imeweza kukuza mpaka sasa hivi, and also tuna continue kuwa support going forward.
But kikubwa zaidi tunawahimiza kwamba Tusker, ingawaje tunaleta sherehe karibu nawe, tunawahimiza ku enjoy responsibly, drink responsibly. Exactly. Hii ina maana kwamba ukinywa usiendeshe gari, ukinywa kisha una space your drink katika na maji, kula vizuri. Hii ndio maana kubwa ya drinking responsibly ambayo ndio message kubwa Tusker inawaletea leo. Yeah. Say, kuna kitu umesema kizuri hapo, hata flash atarudi. Kunwa maji, unasema kunwa maji, kunwa pombe, ukimaliza kunwa pombe. Ukimaliza kunwa maji, kunwa flash, unanielewa? Alright, umeambiwa drink responsibly. Msikilizaji unanisikiliza. Na wewe ambao unakuja hapa Tusker, kama una drive gari yako, jua kwamba pia kuna taxi, right? Ukishaji bamba. But kuna usafiri wa kila aina unaweza kutumia. Drink responsibly. Ndugu yangu Duncan amesisitiza hapo. Drink responsibly. Na umri lazima ni wakuzingatia. Lazima uwe zaidi ya miaka 18. Yeah, pombe haiuzi kwa yote aliye chini ya miaka 18. Hapo hapo. Sasa amesema tunapiga sherehe. Yeah? Na wanasema kwamba ukinywa maji, ukishakunywa pombe unamaliza unapiga maji zile. Sikia hii. Pole pole hapo ulipo msikilizaji. Kama kwa nyumbani. Ama kama uko hapa ndani ya tamasha, sikia hii. Kunywa maji baada ya kunywa pombe. Kunywa maji ukimaliza kunywa pombe. Peleka maisha pole pole. Yo, DJ Rulboy hapa. Gig Vlog. Tuko tamasha. Tamasha Bar and Grill. Ama ni restaurant. Yeah, tuko hapa Tusker next fest. As you can see, moto sana. So, nataka kuonyesha vile kunaka before kuwe busy. Yeah. So, entrance. Entrance. Yeah, hapa. Bazoo ni aje. Na record kidogo. Sawa sawa. Aisha tu vile kuna kaa. Kabisa. Hadi mtu anaingia. Nachukua tiketi yako hapo. 500 shillings redeemable. Si ndio? Eh, ukifika hapo unapatana na wasupa. Unapewa tag. Moto sana. Yeah. After hiyo unaingia sasa. Of course, security hapa tight. Body wenyewe kabisa. Tusker next to fest Eldoret edition. Tamasha. So set up big. Yeah.
Tusker, number one station. COVID. Good man. Hey, nja. Ata si kitu ingine ni nja. Chatukule. Mazu, liaje. Wago, sana. Kabisa, liaje. Kabisa. Kopoa. Fanya tuka vlogi kidogo. Yeah. Nice to see you. Chakula.